Tuangazie sasa kapu la biashara. Uvumbuzi wa magari ya kielektroniki nchini unapania kupunguza matumizi ya magari ya mafuta. Swali ni je, Wakenya wako tayari? Mwanahabari wetu wa biashara Vivian Sifuna na mengi kwenye kapu la biashara. Uhamaji wa umeme unapata umaarufu kimataifa kama mkakati wa kupunguza uzalishaji wa gesi chafu, kuboresha ubora wa hewa na kupunguza utegemezi kwa mafuta. Wakenya wanasema magari ya umeme yatasababisha ongezeko kubwa la mahitaji ya umeme ambalo litakuwa tatizo kwao. Pia wanasema kukatika mara kwa mara kwa umeme nchini kutazizuia biashara za magari ya umeme. Swala la magari ya stima ambayo rais alikuwa ametoa ama amesuggest, sio kama kwamba hilo ni jambo la busara kwa Wakenya sana. Kulingana na ile pesa ambazo ile pesa ambayo watu wanalipa stima, kwa mfano kwa mtu wangu kinua unit ya 100 na ina nini stima ya 100 inafaa ni start. Wanasema mradi huo utaleta ajira kwa watu watakaofanya kazi kwenye vituo vya kuweka umeme kwenye magari, na pia wanasema utapunguza uchafuzi wa hewa tofauti ya magari yanayotumia mafuta. Ili ambayo inaleta advantage ya pili katika environment itasaidia. Sababu tutakuwa na smoke kama ni kwa sababu hii kutumia mbinu za mafuta na sawa inaharibu mazingira. Kwa hiyo moshi na mazingira sahihi naona tunataka kutengeneza. Pia wanamuomba rais apunguze bei ya bidhaa za mafuta. Gari ya stima sio tutaweza hiyo gari. Wateremsha tu mafuta. Vituo vya kuchaji magari hayo yakiwa 7, moja ikiwa Mombasa na 6 zikiwa Nairobi. Nchi zinazotumia magari haya ya kielektroniki ni kama Uchina, Norway, Afrika Kusini, India, Russia na Marekani. Rais Ruto alipozindua mradi wa matumizi ya magari ya umeme, Wakenya wengi wamemrai rais kupunguza bei ya mafuta ndiposa watakumbatia mradi huo. Vivian Sifuna nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.